na sura yangu jo. Mazee na kumind man. Bana jo. Alafu unaonyesha nani? He's feeling you. Unachozea kabisa. Ah. Mimi anataka kuplay na kufala. Subina. Naenda kupilia. Subina. Yo mimi ndo le msanii, mimi ndo le sekretari. Wangalie vlog hata yamkaribia. Sona. Subina wai. Sasa kwa after said created to nini yetu. Ah, huwa. Mazee hiyo credit mazee kachukue hapo kwa Tony. Kwa chuo room yangu bloody fuck ndo kama nifanye nini? Yaani maji kidogo. Tulia bro, chill. Snow boy. Atakuoga. Atakuoga mazee. I like my horse better. What? I like my bitches much better. Nimetumana. Umetumana? Si kwa bluetooth. Na mume umetuma kwa? Eh. Kwa mtaka ni. Napanga hivyo. Ona. Dike. Washata. Sony Kingpin. Unsuccessful. Ah, ingia. Are you mjia? Are you mjia Karin? Msape. Ai, unsi msape ni kuni mjia. Wewe mimi mjia kata uzinga. Mhm. Kwa hivyo wakata? Haa, misi mjaka. Kwa hivyo wakata? Ndike. But Ndike. The judge said you are mjaka. Takimichi. The judge? We having that song called My Painting. Yeah. Unakuja kuyambusha kitengine mboa. Kitengine mboa sana. Ndike. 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 Wana zooming hiki itu. Wata kutonyesho menyo. Kutu wana. Eh, si unajua Samsung uko mbele. Ndio maana mimi ni mimi na mimi siwezi choo. Siwezi fanya nini? Choo. Choo choo choo. Bali fungo, bali fungo. Fungo, nataka fungo. Jamaa, fungo ziko wapi? Kuivana ama ni kuivana? Ah, hizi hapo. Sasa nazisahau. Mwelewe na shika. Tunao nafanya nini? Anashika TV sasa. Nataka nile tablet kumui. Is making kama zima utakuja ama yani mtamwasubiri huko juu subiri kufanya Chilta kata kata ndio bila mimi nachukua ni first mom oh mazuri mali kabisa nataka ni mali hapo tunataka kwa mazee check lazima tokee je basi ni si Mpaka keji tufunge pete ya udaku. Muziki na zingine mwana mwete kuna Tony, Tony. Director, tulie naye. Enozi binary mtu mzima. Sikiaje. Budanga leme lana. Manze bana, what's up? Hakuna chakula hadi tuko njaa. Wewe jamaa tutafanana roka kwa kumbe. Nina wajinga la. Yule ndo makutufana na kamera. Lakini sasa unafanya nini? Is a director. What you do? What you do? What are you doing? Kwani yes you. Sawa. Oh, shiny mkono upiga simu. Eh, buda, hiyo mkono. Wewe. Chikwe zimejiseti kidogo. Hizo ni earbuds. Amekubali simu. Sichukua ile simu. Wewe si mwenyewe. Eh. Una nyama fulani hapa inaitwa Sabina anakuambia mshenzi. Wewe wajisikiaje wewe? Yaani uliza na jisikiaje na mshangaa mimi. Hata uchukuliwi basi. Na mshangaa. Ndio kaka. Eh, leo kufanya gani? Kuna nini mali hapo mbele? Kuna mdomo.